Habarini za mchana, poleni na majukumu. Nimewaita muda huu ili nizungumze na nyie mambo machache nilokuja nayo. Naitwa Victoria Benson Swebe, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kyela. Ndugu waandishi wa habari na viongozi mbalimbali mliopo mahali hapa, ninatoa taarifa ya chama. Sijaongea na nyie muda mrefu kwa sababu nilikuwa sina kitu cha kusema. Leo ninatamani niseme kwa sababu nilikuwa na mkutano jana na nyie baadhi mlishiriki. Tulikuwa na mkutano mkuu wa chama chetu ambao ulizalishwa na kikao cha tarehe 1 mwezi wa 3. Ulizalisha mkutano wa tarehe 15 ambao ilikuwa jana. Ndugu waandishi wa habari, tulikuwa tunajadili mambo ya chama chetu. Kuna mambo baadhi ambayo sasa nimelazimika niyaseme. Kuna viongozi ambao tulikuwa nao kwenye chama chetu tukijenga chama, lakini ni watu ambao wanarudisha nyuma chama. Kwa hiyo baada ya kufanya mazungumzo na viongozi wa kata ambaye ni mwenyekiti na katibu wa kwenye kata zetu zote, waliomba kikao cha mkutano mkuu ufanyike tarehe 15 kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao hawawezi kufanya kazi za chama. Kikao hicho kiliazimiwa na mimi nilitekeleza kwa sababu niliambiwa na viongozi wangu nitishe mkutano mkuu wa jimbo, ambayo kuna viongozi ambao walianza mwanzo tangia tumechaguliwa mwaka jana mwezi wa kwanza tarehe 6. Walikuwa hawakubali kufanya kazi na mwenyekiti kwa sababu zao binafsi, ambao alikuwepo katibu mwenezi akiwa kaimu mwenye katibu. Wakati hatujadhibitishiwa katibu, haligoma kufanya kazi za chama. Tuna barua mbalimbali, tumeongea naye mara nyingi, haligoma. Baada ya mazungumzo hayo na kufanya fujo nyingi kwenye chama, tuliripoti kanda kwa mchungaji Peter Msigwa. Akasema baada ya kumaliza uchaguzi wake wa kanda hatakuja kusuluhisha mgogoro, lakini hatukufanikiwa. Tukamwambia baada ya kumaliza uchaguzi hakuchaguliwa, kwa hiyo hakufanya ule mgogoro kumaliza. Tukaanza na Mheshimiwa Sugu, naye alikuwa akiahidi kwamba atakuja kusuluhisha mgogoro, alishindwa kufanya hivyo. Tukalalamika kwa viongozi wetu wa mkoa, baraza la mashauriano na baraza la uongozi. Waliongea wakasema tunakuja kuwasikiliza. Tunamshukuru Mungu, kikao kiliongozwa na mwenyekiti wa mkoa pamoja na wajumbe wake wote. Tulikaa Matema tukazungumza. Kamati tendaji nzima ilitoa malalamiko yake juu ya katibu mwenezi ambaye ametusumbua sana kwenye kichama. Maamuzi yale viongozi wetu wa mkoa waliyafanyia kazi kwa haraka, wakamsimamisha katibu mwenezi uongozi kwa muda mpaka atakapojibu tuhuma zake. Tuhuma zikudhibiwa mpaka leo. Zaidi, katibu wa chama aliamua naye kususa kufanya kazi. Kwa nini amesimamishwa katibu mwenezi? Tumeenda kwa wazee, anasema sitafanya kazi na mwenyekiti. Kwa nini mwenezi amesimamishwa bila utaratibu? Huo utaratibu ulikuwa sio wa kufanya mimi, ni viongozi wa mkoa ambao walimwandikia barua yake. Lakini tumeenda kwa kubembelezana mpaka tumefika hapa. Tunaenda kwenye uchaguzi wa taifa, tunao mgogoro ndio kwanza umeiva. Namshukuru Mungu tumemaliza uchaguzi, bado watu hawataki kufanya kazi wakati wamekubali kwamba sasa tutaenda kwa pamoja. Nisikitike sana kwamba leo kuna watu wanasema eti wale waliosimamishwa walikuwa timu Lissu, ndio maana wamesimamishwa kwa sababu mwenyekiti alikuwa timu Mbowe. Mimi sikuwa na timu yoyote. Waandishi wa habari nyie mliwahi kunihoji na hiyo clip iko mtandaoni. Mliniuliza, nilisema wote ni viongozi wangu, atakayeshinda ndo nitakayefanya naye kazi. Lakini baada ya kushinda Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye mwenyekiti wangu ninayefanya naye kazi. Kwa sina budi ya kusema kuna mtu alikuwa timu hii, mimi timu kwanza sijui. Kwa sababu hizo timu sijui wamesajilia namba ngapi. Kwa mimi ni timu Chadema. Kama kuna kitu nataka kwamba mtu abajue mimi ni mtoto wa Chadema, ni kiongozi wa Chadema, siko kwenye timu ya mtu. Kwa hiyo kama kuna watu wanaamua kusema hayo mambo, wanatakiwa kupuzwa mara moja. Ni kukosa nidhamu au ni kutafuta huruma kwamba labda mwenyekiti aliyopo awasaidie kwamba
waendelee kuharibu chama ila aseme walikuwa kwenye timu yake. Mimi najua kabisa Mwaisango alikuwa timu Mbowe, Abedi alikuwa timu Mbowe, watu wote, yani labda katibu na mwenyekiti na katibu na mjumbe wa mkutano mkuu huwezi kujua na wenyewe dhamira zao, lakini wale watu ambao walikuwa wanakuja kuomba kula, mfano Mheshimiwa Sugu na viongozi wa mkoa walivyowafuata, walisema wako timu Mbowe. Baadaye kwenye uchaguzi kila mtu alikuwa na siri yake. Moyo wake ndio uliamua kwamba anamchagua nani. Kwa hiyo leo mtu akisema mimi nilikuwa timu Lissu, leo hata ningewaambia nimempigia Lissu kula au sikumpigia, lakini aliyeshinda ndo aliyepigiwa kula. Haitosaidia, wala siwezi kwenda kwenye timu tena. Mimi ni mwenyekiti ambaye ninajielewa na nimeamua kuongoza chama ambacho ninakiona ni chama makini chenye watu wengi. Kwa hiyo nikiendelea na kusema matimu, watu waache maneno ya kutengeneza. Kinachodaiwa hapa ni kwamba watu wanakwamisha kazi za chama kwa makusudi kabisa. Katibu unasimama mbele za watu unasema mimi sitafanya kazi kwa sababu tu katibu mwenezi amesimamishwa na mkoa. Wale ni viongozi wetu wa juu, wameleta barua tuifanyie kazi, mimi siwezi kuipuuza. Ndio maana juzi katibu wa mkoa alivyokuja tarehe 14 halimtoa Mwaisango kwenye kikao, kwa sababu alikiri kwamba barua aliandika yeye na yeye ndo aliyemsimamisha, na sisi tulidai arudishe barua ya kumrudisha ili tuendelee kushiriki naye vikao. Baada ya kumtoa nje Mwaisango, wengine wote wakatoka nje wakasema kwa sababu mmemtoa Mwaisango na sisi tunatoka. Na ndio ambao wametusumbua, hawakutaka kufanya kazi za chama. Hawajawahi kukaa kama tendaji kutoka mwaka jana. Tumeendelea kuwabembeleza na kuwavumilia. Kwa hiyo chama ndo kimeamua. Mkutano mkuu wa chama umeamua kuwatoa kwenye uongozi ambao haufanyii kazi. Watu ambao wajumbe wa mkutano mkuu wangekuwa hawajakidhi wasingefanya hayo maamuzi, lakini walikidhi, walifika kata zote kasoro kata mbili. Kata mbili waliomba uzuru, kata mbili ndio hazikufika. Mpaka saizi hatujajua walikuwa na shida gani, lakini kata 31 zilifika kufanya, wawakilishi walifika kufanya maamuzi. Kwa hiyo tumefanya kikao halali cha kikatiba na ni mkutano mkuu ambao niliuandaa mimi mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo niwatangazie tu leo wananchi wote na wanakiela nje na kiela, wapenda haki, wanaopenda kujenga chama pasipo malumbano. Tumewasimamisha watu, mkutano mkuu umewasimamisha viongozi 6 kuwatolea uongozi wao kwa sababu hawaufanyii kazi, wameuweka mfukoni. Na sisi tunataka mwendo wa kufanya kazi. Sio tunakaa na mtu anasema huyu ni mjumbe wa kamati tendaji, huyu ni mtunza hazina, huyu ni katibu kwa majina. Tunataka watu wanaofanya kazi. Na wamewaweka viongozi wa muda watakaofanya kazi. Na tumefanya hivyo kwa sababu tulivyoalika mkoa waje kwenye mkutano wetu, wametukataa wenyewe mkoa, akiwa katibu wa chama pamoja na mwenyekiti wa vijana walikuja na mjumbe Sadat Sam Mbungu wakisema hawatashiriki mkutano kwa sababu wametumiwa na katibu message kwamba mkutano umeitishwa kibatili, sio sahihi. Lakini tuliwaambia sisi tuliwaalika washiriki ili kama chochote kikitokea wasimamie hata ule uchaguzi. Na kwa kuwa watu wanapenda chama kiende mbele, wanataka watu waendelee kufanya kazi, waliwaweka watu jana ile ambao watasimamia kuanzia hapa ambapo tupo sasa tuendelee kufanya kazi za chama. Aliyeondolewa kwenye hizo nafasi ni Jobu ambaye alikuwa ni katibu. Jobu Mwakabanje, Mwaisango, Erukaga Mwaisango, Timothy Luvanda, Abedi Mwambogoja, Ashura Suinani pamoja na Prosper. Hao watu wote wameondolewa nafasi zao za uongozi, tumeweka watu wengine. Tumeweka watu wengine kwa muda kwa ajili ya kujenga chama. Tunaenda kwenye chaguzi. Leo mwenyekiti wetu akasema tunaingia kwenye uchaguzi tusipokuwa na mipango, sisi tumechoka kulialia. Hatuhitaji tena kuita wapinzani. Tunataka na sisi tukachukue jimbo, tukachukue mpaka taifa, tukachukue mpaka kiti cha rais. Tunataka tuweke rais wa Chadema. Kuitwa mpinzani ni shida kubwa sana. Watu hawajui tu. Kwa hiyo niseme waandishi wa habari, hao watu wameondolewa kikatiba na waliowachagua ndo waliowaondoa, sio mimi mwenyekiti. Mimi nilikuwa nawasikiliza wale waliowachagua ndo waliosema sasa wanawapumzisha wanaosumbua. Kwa itoshe tu kusema leo nimewaita kuambia rasmi kwamba katibu mwenezi jimbo la Kyela au wilaya ya Kyela Donald Erukaga Mwaisango amefutiwa wanachama na mkutano mkuu huo
kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kukaa na mwenyekiti salama. Alikuwepo Sata akasema afai, akaja Sadati afai, akaja mzee Kasiupa kwa sababu ni mtu ambaye anasali afai naye, lakini alishi na hivyo hivyo. Amekuja Mbegese ndo akufaa na kumzalilisha kwenye mitandao. Nimekuja mimi, anasema hatafanya kazi na mimi, anamtaka Mahenge. Kwa ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye hajawahi kukubaliana na mwenyekiti yoyote. Anatamani yeye kuharibu chama, na mwenyekiti yote atakayemsimamia yeye ni kumshughulikia. Na nafasi zikija za kugombea, anagombea uenezi huo huo. Unafikiri kwa nini sasa sigombea mwenyekiti kama yeye kila mwenyekiti amtaki? Manake angekuwa anagombea mwenyekiti sasa ili yeye ndo aendeshe chama. Kwa hiyo Donald Kaga Mwaisango ameondolea wanachama wake pamoja na kutolewa uongozi na mkutano mkuu wa chama uliofanyika tarehe 15 mwezi wa 3 2025. Sio mwanachama wetu tena. Kwa hiyo kwenye makata huko, akija kwenye makata, jimboni, sehemu yoyote, akija akisema habari za chama mpuzeni.